sok cuan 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 yang mana cuan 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 sok mana di pium mana di bukan ni habis sok berimbang habis sok. Yo, ni majang kiasi hapa. Tumerudi tena. Yeah. The same content day in day out. So leo tuko na nani bro? Ah, tuko na Baba Tunde pale Ron Gage kweli kweli. Alafu sasa boda. Leo tunafanya ku rate outfit yako from head to toe. Uko ready? Ah, mimi niko fit mbaya lakini jo umenipata siku mbaya lakini. Jua bora umevaa nguo. Bora nimevaa nguo ama ni aye basi. Haya sasa tuanze na pichini juu. Tuanze na chini kwanza. Chini. Crocs ni pesa ngapi? Ah, Crocs nilishika wanchoani siwezi wadanganya. Wanchoani. Wanchoani. Haya, sweaty. Sweaty. Ilikuwa roabe. Mm-hmm. Jumper ilikuwa punch. Punch. Alafu sawa. Wewe si utulie ni mimi nauliza. Oh, sawa, sawa. Jumper mesema ilikuwa punch. Jumper ilikuwa punch. Tijo. Haya, alafu unacheki. Ini jezi ya baya, no? Unajua hizi ni zinanga na tenga, unacheki. Ni ya makul nigga. Yeah. Ah, hii. Ah, mse, usicheze, don't play. Alafu. Mask. Unajua tu ni tenbo. Das. Lakini jua comrade ni yako bole. Ai, uba yako bole. Nini yo? Mask. Makomrade wavanga ya 5 bob. Hati ya 5 bob. Sile. 5 bob buda. Aya, so basically in total mbeba pisa ngapi from head to toe? From head to toe, mm-hmm. Wanchwani. Mm-hmm. Plus karwabe, iyo ni 3 chwani. Uh-huh. Aya, plus jumper, iyo ni 1850. Uh-huh. Plus kahudi. Uh-huh. Kahudi sini kapanch. Iyo sinena na 2350. Sindiyo. Alafu plus hii. Sindiyo hiyo. 2360. Sasa. Shukran sana usubscribe kwa channel lago ito majanki. Ah, fiti sana. Lazima tusubscribe. Sasa. Na mulike bana. Na wakoment. Na wakoment. Sahau. Na mshare. Nuwajita nani YouTube? Mina jitanga Ron Gage. Mneza napo msubscribe. Kweli kweli. Sasa. Yo yo, tumerudi tena tuko na nani leo buda? Ah, hapa hivi ndio Evanso. Ah, kijana kutulia tu. Evanso tu. Haya, so Evanso leo tunapiga nini kurete outfit yako from head to toe ready? Ah, niko ready, niko ready. Haya, so nataka tuanze na wapi? Anzia popote bro, bora ke tufike. Tuanze na kiatu achezea pesa ngapi? Eh buda, kiatu hebu mlika fiti cameraman. Inaitwa aje kwanza? Ikiatu. Ikiatu tuite Blade Air Force. Ushika hiyo jina? Ati gani? Blade ya Air Force. Air Force. Blade ya Air Force. Uh-huh. Alafu chini ni blade. Ni blade chini. Mm-hmm. Yeah. So, ni pesa ngapi? Hii, buda bila driki. Uh-huh. Wezi toko duka. Bila bob tatu. Bila bob tatu mse. Mm-hmm. Wezi toko duka. Hizo socks ni lenge na pesa ngapi? Socks ni mahappy socks. Unacheki? Uh-huh. Mahappy socks, buda. Mm-hmm. Pesa ngapi? Yoni punch. Punch. Yeah. Over socks ya punch, buda. Over socks. Happy socks buse. Happy socks. Nimecheki, nimecheki. Ona tu nini yake? Unacheki? Ina waja. Lakini hujatungara, si ndio? Siwezi wangora tena. Haya, jeans pale ni pesa ngapi? Jeans. Hiyo si pesa mingi hiyo nayo. Pesa ngapi? Mingi si mingi ni ngapi? Mia kidogo ni ngapi? Kidogo ni 3 so hiyo. Hiyo tu ni 3 so unacheki. Haya, hiyo tisho ya Joker. Ni 3D mse. Ngapi? Mm-hmm. In kapa tu wa bob moja tu kapa. Yeah. So in total wajua hesabu kwanza. Yeah. In total from head to head to toe. Uh-huh. Mevaa pesa ngapi? In short mevaa mesema ni ya punch na kapa tatu sindiyo. Yeah. Inakuja ngapi? 3 ni wewe unapiga hesabu si sindiyo. Yeah. 35 plus 3 so inakuja 38. Uh-huh. Last t-shirt inakuja 48 buda. 48. Haya, chesi uta asante sana. Nenda subscribe kwa channel yangu. Mhm. Naitwa Majanki. Majanki. Jina, Majanki. Majanki. Mm-hmm. Naweza jipata huko leo. Ah, kweli kweli. Ah, shukrani sana. Yo, tumerudi tena. Tuko na nani hapa bro? Naitwa Ngomtukutu. Aha. Na bro. Santom. Ati nani? Santom. Nae. Ameona nita handsome tapeli. Ati handsome nani? Handsome tapeli. Aya, nae. Hapa madola. Madola.
Aya, so leo tunaari outfit zenyu from head to toe. Mko ready? Safi. Unataka tuanze set gani hii ama hii? Huko. So tuanze na wewe hapo mwisho. So tuanze na wapi, juu chini? Kokote tu. Ah, tuanze na juu. Marvin mpasa ngapi? Hapo iso hapo. So stud. Ah, ni piercing. Piercing mpasa ngapi? Iso bado. So nini? Foso. Foso. Tisho. Tisho foso bado. Watu waone tisho. Kenja. Aya ni? Foso. Foso. Toja. Itso hapo. Itso. Maslipas. Tuchuani. Tuchuani. So unajua sabu? Foso sipatangi mingi hapo. So unataka from here to toe. In total, basically, umevaa pisa ngapi zote ukiongeza? Mla 25 hapo. 25? Yeah. Na sasa tuanze na Marvin. Marvin pisa ngapi? Marvin 300. 300. Studs. Studs hizi nafika nini? Ruabes, nashikisha tu ruabe. Ruabe. Hoodie. Hoodie nafikisha tu punch. Nuna punch? Punch. Iyo punch. Toja. Hii 800. 800. Socks. Socks hizo nza ruabe badu. Ukichukua nini? Nona uko. Wapi huko? Huko nini Gekomba si huko. Na ndege. Isn't 25 easy. 25. Lakini zimechapa, lakini ndege kuna no tu mpya, si ndio? Haya, so basically in total umevaa pesa ngapi from here to toe? In total sema tu 55 faina nini? 55 hivi. 55. Kuna 55 kuna luko yangu mzima. Luko yako mzima. Hadi Petco. Pesa ngapi? Petco inafikisha ruabe, umeiona? Ruabe. Aya. So Buda, tukoko wako? Awoza. Kwa majina? Nito mtukutu Buda. Aya, tuanze na kufia. Kufia ni pisa ngapi? Kufia ni ruabe hiyo. Ruabe. Vestiko. Ini punch. Punch. Yes. Ina ni punch badu. Punch. Kiatu. Kiatu ni kapa. Kapa. Yeah. So nitorol mewa pisa ngapi? Sama nimevaa kapambe. Kapambe. So nae Buda, tuanze na tisho ya MG. Sangapi? Punch. Punch. Ah. Toja. Rao. Rao. Kiatu. Kiatu. Sonane. Socks. Socks. Chowani. Chowani ama tuchowani? Tuchowani. Tuchowani socks. Yeah. Wona nipima. Kweli. Wona nipima. Mdeni hapi supreme. So, hapi socks. Haya, so ebu tuzione. Kwa hizo. Sa, haya, so in total yako ni pesa ngapi? Mangoto. Moja ni ruabe na nyingine chowani hapo. Ruabe chowani. Uko nazo. Zako ni ngapi? Kabla. Imepiga tutu so. Tuso. Haya, so wewe in total umevaa pesa ngapi from here to toe? Tutu tuseme hii punch. Either 15 plus socks. Eh. Ruabe, si ndio? Tuseme kapatatu. Kapatatu. So shukran sana. Msubscribe kwa channel yangu ito majanki. Safi hiyo. Sawa. Wazi. Wazi. Hansa mtapeli. Mashukuru. Yo, ni majanki tena na tumerudi. Tuko na nani bro? Aru Batman. Jordan Floss Music. Ati nani? Aru Batman. Aru. Yeah, Jordan Floss Music. So leo tupiga nini yaku content ya kurate outfit from head to toe ready? Haina noma. Haya, unataka tuanze wapi? Miguu kichwa. Wewe unataka tuanze wapi? Tuanze na kiatu. Yeah. Haya, kiatu mpisa ngapi? Sime kiatu ni kabo 2 hivi. 2. Haya, jeans. Hiyo ni jongo. Jongo. Jongo ni pisa ngapi kwa nyoji? Nao. Yeah, alafu sasa socks. Jill, sime Jill tu. So nini tissue? T-shirt sema hii ni punch. Punch. Yeah. Jako. Jako 15. 15. Na chikuka na makashmani hapa kwa shingo. Yeah, mali sio. Ni mali. Mm. Pesa ngapi? Sema kashmani tuseme ni ngapi? Bob 10. Bob 10. Yeah. Na nyingine. Hii rope. Ini bobka 10 pia. Bobka 10. So shingo ni mbao. Shingo ni mbao mbaya sana. Haya, ni chiba earphones pesa ngapi? Earphone ni punch. Punch. Yeah. So in total umevaa pesa ngapi? Tushajua ni mbao. Utapiga hesabu. Hizo mbili ni mbao, si ndio? Eh. Yeah. So jako ni? Jako ni 15. 15. Yeah. So hiyo ni 23 500. Ndio. Angura mtu akalikileta wewe. Eh, si mtu pigie hesabu hapa. Leta. Hizi mbili.
Hii na hii. Hii ni 10k. Hii ni 10, hiyo ni mbao. 20. Alafu hii 15. 15, 20. So 21,500. Tisho ni? Tisho ni punch. Punch, hiyo ni? 22. So, hii ni ni? Jumu ni bop mbili. Jeans ni? Bop. Bop. 24, 25. Na nini kiatu? Kiatu ni bop mbili. Bop mbili. 27. Karibu kwa kasalasa ba. Jo. Na uogopi kutembea huku hivyo. Nikujaribu na ni mtumba pia unajua. Na uogopi. Mlogo parani. Haya sawa. So pale YouTube naitwa Majanki. Yeah. Usahau subscribe. Wazi. Wazi wazi. Shukran. Vipi? Yo yo, tumerudi tena na tuko na nani hapa buda? Mimi naitwa Nare Nare. Uh-huh. Ama by official name naitwa Ibra. Ibra. So buda leo tafanya accurate outfit yako from head to toe. Ready? Na head to toe. Yeah. Niko ready baba. Unataka tuanze wapi? Juu chini. Anzia na pesi yako baba, unataka kuanzia na. Ah, tuanze na topa. Topa ni punch. Punch. Jaco. In 25. 25. Mm. Tisho. In 15. 15. Haya. Na chikipi uko na mangoto. Mm. Mangoto ni mali. Hizi ni ma silver. Uh-huh. So hizo moja ni pesa ngapi? Ini bof mbili, ini 15, ini 12. 12. Haya. Mm. So, jeans. Jeans ni ya 12 pia. Uh-huh. Kicks nza, ndege. Na jongo mbili. Haya. So, in total, from head to umeva pisa ngazi? Punch. Punch. Zao tatu, 25. Uh-huh. 25 yoni, zao tatu, sindio? Yeah. 45, sindio? Yeah. 15. Zati, yoni 45. 6K. 75. Ni jongo 12. 75. Itakuwa 87, si ndio? Haya. Koja ni 12. 85, 87. 99, si ndio? Kicks 2K. 2K, so total ni 99 plus 2K. 2K. Sitakuwa 11,200. Haya, nime pia uko na mbota tulikuwa tumesahau. Mm, sangapi bwana? Yata siya bei mingi. Ini ya jongo tatu. So, pla hizo zenye umesema plus hiyo mbota. Itakuwa, itakuwa 15. 15,700. So, umepiga bob 15 na so 7. Bana jo. Hey, sawa, umepiga look safi bwana. Shukran bro. Naitwa Majanki pale YouTube. Usahau kusubscribe. Nimeshukuru sana. Haina noma bro. Wazi wazi. Yo, ni Majanki na tumerudi tena. Tuko na msee wetu hapa. Buda wanakujua kana nani? Lamko again. Mimi ni Lamko hapa. Haya, so leo tutafanya nini ya create outfit from head to toe? Uko ready? Mimi niko rada. Haya, so nataka tuanze na wapi? Juu chini? Tuanze na chini. Haya, okay, hatu ni pesa ngapi? Hiyo ni balance. Ini ubalance nilishikanga Roysambu 700. Lakini sasa imegonga. Haya, hiyo sweti. Hiyo sweti nilishika Gikomba. Ngapi? Tuso. Tuso. Jaco. Ini nilishika wapi? Siwezi kumbuka lakini ilikuwa sio 4. Sio 4. Ilikuwa kitisho. Tisho iko. Tisho ni mangapi? Tisho ni jezi ya UG. Mangapi? Hiyo ni mangapi? Ilikuwa do ngapi? So sita. So sita. Kimavi. Ini bali, ini bala klava hii. Mangapi? Hii? Ili kuanga so nne. So nne. Yeah. So in total umeva pisa ngapi from here to toe? Kaa, amko mna hesabu. Wapi? Wadi mna hesabu. Ebu estimate to one. Nakaka dhao tatu hii. Dhao tatu. Haya, na chikiko na ama petko, hizo ni mangapi? Hizi kwanza zinazunguka, sijui kana za zoom. Mangapi? Hii moja hii ni so sita hii. Uh-huh. Hii ya silver ni so tisa. So tisa. Niliziba isili. So ebu estimate, sasa in total umevaa pesa ngapi zote? Sema kuja around 45 hapo 43. Shukran sana. Usubscribe kwa channel yangu itwa Majanki. Wazi. Wazi, shukran. Yuhu, mwari wangu pia. Pia wazi. Yo, ni Majanki tena na tuko na msee wetu pia. Bro, anakuja kwa nani? Mkario Shada. Ati nani? Mkario Shada. Haya, so leo tu rate outfit from head to toe. Uko ready? Niko ready. Wanataka tuanze na wapi? Juu chini?
Juu chini bado kwa fine. Tuanze na kofia. Kofia mpisa ngapi? Kofia yangu punch. Just call. Eh sawa, ni punch. Yeah. Jako. Jale, tao. Wow. Yeah. Tisho. Tisho, punch. Punch. Yeah. Jeans. Tao. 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 Socks. Socks. Ah, chwani. Chwani. Yeah. Njumu. Njumu. Dombili. Dombili. So basically in total from head to toe zikiwa zote umevaa pesa ngapi? I'm not good at math but do the estimate. Okay, estimate. Niki estimate. Tautatu 25 hapo. Oh. Shukran sana. Subscribe wa channel yangu wa Majanki. Majanki. Shukran sana. Mkarishade na Dieri. Haya.